Mko poa lakini? He, pia mimi niko poa. Lakini napenda wimbo. Wimbo tu. Hizi kwanza zile za injili. Kwanza kama hiyo yako. Very good. Unajua kuna venye watu ufanya hizo ma video shoot. Kuna wenye wauka place moja alafu wanaimba. Oh, sijui nini. But sasa kuna zile injili, zile za kina Rose Muhando. Zenye wanaoneshanga kila action ya kila kitu yenye wanasema. Jamani, Yesu anacheka. Haha. Ameketi kwenye kiti anacheka. Haha. Anatuangalia akicheka. Haha. Anakusikiliza anacheka. Haha. Yesu anacheka. Ha. Shetani hawezi kuingilia. Zagonga mzuri. Sasa kuna wase wamechukua hiyo tabia yenye si yao. Wameenda nayo. Usikwaza wao wanakuanga hapa Thika Road. Very courageous. Gari zinapita huku lakini hawakei. Wako hapo. Washa moto, washa. He moto unawaka pale peke yao. Sasa ubaya ni hawa makanga wa paradiso. Wachokozi, mtu tu wako, washa moto, washa, unasikia madamu unaenda tau. Honestly. Yeah? Na labda hata amekopa pesa ya kufanya hiyo video shoot. Ako hapo peke, wanafaa wache hivyo. Unajua venye kukopa pesa inakuanga kazi ngumu. Kukopa pesa ni kitu ngumu sana, unless ni bosi wako amekukopa. Bosi wako akikukopa pesa hiyo hadi na kusaidianga. Akuja kwambia eh nisaidie 50 bob. Nishika. Unampeanga immediately. Hata kaa una. Unaheri hata uende ukope. But sasa kuna wale wasichana. Kaa beshte yangu. Anakopanga pesa kidogo but anayefanyia kitu kubwa. Ya yenye hadi unashanga itamsaidia aje hii pesa yenye ananikopa. So last time alikuja kaniambia, "Mamito, sasa nikamwambia eh poa sana. Guy, wacha unavenye unaniona hivi. Nimechoka, nimechoka akimi niko na jet lag. Wah! Unajua sasa hivi nimetoka China. Sasa hivi venye tunaongea hivi. Wah! Unasemanga Kenya kuna wa Chinese. Enda China. Wameje hivi. Wako kila pahali. Unaangalia hivi mchinese, mchinese. He! Lakini kitu kingine yenye inanifurahisha ni job. Uko kuna job poa kama hii ya kutoa magari sijui unatoa magari alafu unapeleka hii ya kuexport. Wah, iko na do. Kama sasa hii nimechukua magari kama tatu hivi na nimeziuza immediately. Eh sai sign said it to so. Naambia eh hey, tuso ni ya nini? Si umesema umeuza magari. Eh, hey, nitaka kwenda kununua shamba nyingine hapo Kileleshwa. Ni poa. So shamba. Eh, niko na do ya shamba ni tu fair ndio nataka ya kuenda huko. Sasa kuna wale watu wenye unaweza wanyima do juu ya vitu zenye wanasema watafanyia na do yako unaona ah huyu ako na vision kuniliko. Mtu tu anakuja, "Nisaidie sao." Naweza eh ni nini? Nataka kwenda sai kama sai niende nichukuange mawaru like bucket tatu alafu sasa nikaweza kuuza chips. Naweza uza chips alafu nipate kitu kama 5k. So nikipata kitu kama 5k daily, so unaona weekly naweza kuwa na kitu kama 20k. So hii 20k tuseme monthly naweza kuwa na kitu kama 250k ama 100k yenye naweza ku nini ni save at least ninunue kama nikashamba. By the end of this year nikuwe nimejenga kani nyumba yangu alafu next year ndio niamue kanda nunua gari ama anything like that, but nataka sana sana ninunue lori. Unajua lori ndio inakuanga poa. Alafu sasa so pa hii andakuwa na net ya 1.5 m, so ndakurudishia hiyo do yako. Unashanga pesa yako ndio atafanya hivyo, so na hizo vitu zote anunua eh hiyo tao eh. Tao eri hata ungeniambia jana saa hii sina. Saa hii niko pabaya, sina hata do. Umesema hizo waru mtu ananunua wapi? Unisaidie. Basi sasa kuna majirani yangu mwingine mwenye. Haezi kuomba do hivi directly venye mtu kuja tu, hey, nisaidie tu so. Yeye anakujanga na story. Anakupigia story tamu ya vitu current. Eh, anakuja zile za eh hey, petition inakimpisa watu. Eh hey, petition tu pia leo anakupikia Kiswahili. Kizungu hivi unaona huyu mtu anasoma. Eh hey, anakutantasia Kiswahili. Uko na 200 hapo.
Okay. Hakuna shita kama una. Lakini kitu ingine ni uyu wafinya ndeti. Uliona kitu venye alipika selfie. Anapikia selfie pichi nini chini. Anafaa ambiwe selfie si piche si chini. Lakini sahi uyu wafinya venye alifanyiwa na muelewa. Kitu ilimfanyikia ifi umesema ata 150 ya una. Ato. Okay, hakuna shita. Lakini mtu mwingine ni huyu anaitwa aje? Huyu Mikuna. Mikuna hata angepewa hiyo kesi ya petition. Ingemsaidia. Lakini saa hii ameshikana hako kwa interview, oh, QTV, oh, sijui NTV, KTN nini. Unajua anasaidia anga. Umesema hata 30 ya una. Hata 30 pop. Okay, nakuelewa. Nakuelewa lakini nijua hapo kwenyu. Hapo kwenyu pamearipika. Nakuelewa mpona una pesa. Hapo kwenyu siku hizi kuna uwisi. Hata nilikuwa na shangaa mtakuambia aje. Hapo kwenyu hata siku hizi uwisi pepa 20 pop hivi kwa mfuko. Mtu anakuipia. Umesema hata hiyo 20 pop hauna. Thank you.